abanenchi nigo basemiwe kwoneke bunankore ndabale ebintu biya bibayitana ine uko na se county ya Nyamira ase omo yegabo gochengera World Environment Day imeyakeroka niwo waziri wa mazingira amache na madini John Matiang'i aganiria bamenye ko Rusia emelinga mu ase chindoche kubwatia obochenu engana yasingirirwa na barayi aho buna gutumanya muri Kito Felix Nyakunde. Bakora umujyaga w'ugochengera ritko rya bintu bira bitwetana ine imeye nsenkima ase county ya Nyamira umujyago yo nigokorekana ase municipality ya Keroka asura wa numuwaziri wa mache amadini amone bintu bira bitwetana ine umuske John Matiang'i nigo yareseere mu kiyobo ubune serikali ya county kwene kyangore ndabara mazingira nabo igo chinsoko. In Nyamira county we have prioritized climate change issues as they cut across all sections and sectors. The theme of the World Environment Day this year is land restoration, desertification and drought resilience. This speaks directly to the land practices and food security, especially agriculture and other sectors. Ni garure bo igobo semya gusubu yabo kwene kyobo chenu asebamenyete bunenchere yemo yogo Kenya no nyena marwaire. Mazingira yataka poharibika, magonjwa yataingia. Na magonjwa yataka poingia, tutatumia pesa kwenda kujitibu. Tunahitaji tuhifadhi mazingira yetu. Mambo ya kutupa taka ofyo, tuache tutafute mahali, tutaka poweka taka zetu, ili maroli haya yetu, Inapopita tuweke taka yetu pale juu. Nimero biri abogo cha kwene kya mache ne chinsoko ngorendo chire neye. Tumejiandaa kutoa mikaratusi, gum trees kwa kingo za mito na chemichemi za mito. Asensemu ya yomu MCA bwe gwadi yeri goma, huyobo igoro mo deputy majority leader ase bunge ye county ya Nyamira. Nigarure ira yogo cha kwene kyobo chenu na bo igogo kinie birengo byo bwonchoreria asomwe chokeroka. As your area MCA and so as to make this town to be a green town. Number one, we are doing vending platforms or markets for our traders. Kitu ya pili, we'll ensure that we'll have a recreation center. Kitu ya tatu, We are making provision for recycling plant. Hiyo ndio tunaendelea kupanga. Alafu pia mambo ya maji tutashughulikia. Ase bari bakwa na wananchi bakora wa numu DCC bwe sub county ya Masaba North Madam Stella Wanyela. Niko bono baga niwe kubwate siya serikali eriogo ikirania maroro yokorenda chindoche. Tuweze kuhimizwa na kukubali wito wa kulinda misitu yetu na kulinda mito zetu kwa upanzi wa miti ambayo inastahili along the waters and the rivers and also the riparian lands. What I urge you is, leo ni hapa, unapanda miti hapa, ni kusambusa hapa. Ukitoka hapa, panda miti nyumbani, panda miti kwa compound. Let us sing that song. Kupande miti kila mahali. Miti ndio itakayowezesha tuwe na chakula cha kuwalisha mifugo zetu. Tutoke twende tupande miti na isikuwe mti aina moja. Wacha tupande miti aina mbalimbali. Aba na inchi magegajo moja goyo niko bakorera gusimeke mete asigeti kegetaseni kyabanyanyimbo kya Masaba North. Eskuru yoboroso ya metamayua neria ya Nyasore asebo igo bakora wa numu waziri Matiang'i kokorobo chenu asemechi ya Keroka na bo igo metamayua. Ngoripoteri ya Eta TV koroiga asegeti gegetaseni kyabanyanyimbo ya Keroka ime ya county ya Nyamira. Mchengoro kwa Felix Nyakunde.